Watu wajikakamue wa tu. Hakuna kazi mzuri, hakuna kazi mbaya. Wendo, hiyo ni mentality ya mtu. Mtu anaweza sema sijui ati ati kukubujaza jaza magari, hiyo ni kazi sijui watu wajasoma, sijui nini ama nini. Hiyo ni mentality ya watu. Jo hapa ukiangalia na ukikaa kufuatilia watu vizuri, utapata hapa watu wako na papers hapa, watu ni kazi ndio hakuna Kenya. Kazi ndio hakuna. Sasa ile kidogo umepata wewe shikilia. Jikakamu wetu hapo, hustle ni hustle. Hatupate mtu ni mtu anafanya pale kwa exhaust ama na kukota matakataka, lakini utapata mtu amejipanga na hiyo kazi yake hivi. Yeah. Ukiogopa kufanya kazi yako, hakuna mtu atakulisha. Hakuna mtu atakupea nguo sijui ufanye nini. Pesa unaweza kupea 20 bob ukakunywa hizo pombe ndio zitakusaidia tu. Na ukishalewa si ni hivyo. Ya ke ka ke ya